My names are James Kobaai, Senior Chief in Damat location. We were not aware of any way of knowing how to handle the COVID-19. Again, later on, when the vaccine came, it was a rough time for us. Watu walikuwa wamekataa kwanza mambo ya vaccine. Unajua walikuwa wanasema hii ni homa tu ile ya kawaida. So, and we have some herbs from the natural trees ambayo walikuwa wanatumia. Lakini baadaye, baada ya kuelimishwa na baada ya ugonjwa kuwa mbaya, walikuja wakakubali. Sisi tulikuja pia tukaenda mpaka mashinani kueleza watu. Katika Kajiado, Red Cross wamekuwa msaada sana. In case of any, kile kitu ambacho kinahitajika, community waelezwe, community wasaidiwe, wamekuwa pamoja na sisi. Kupitia idara ya afya ama Ministry of Health, na pia kupitia hiyo Africa CDC, kupitia wale CHVs, hao ndio tunawatumia ama wanatumika kufikia mpaka mtu wa mwisho. Mimi nikiwa chief na assistant chief wangu, tuko na wazee wa mtaa, pia tumekuwa tukiwatumia kufikia watu na kueleza ukweli kwamba hii ni kwa sababu ya manufaa ya watu hapa. Bila hiyo Red Cross, bila Africa CDC, kuna vitu zingine hazingewezekana. Tukiambiwa, tukielezwa tutafute watu, tunawaita. Katika mabaraza tunawaeleza, katika mikutano. Tukiwa katika mabaraza ama tukiwa katika pahali popote ambayo tunawaongelesha, tunaongelesha lugha ile wanayoelewa kabisa. Na pia wao wanauliza maswali kwa ile lugha ambayo wanaelewa. Unajua watu walielewa COVID nini. Lakini saa hii mtu hata akipata homa, mtu lazima avae mask bila hata kuambiwa. Kuna wengi wanaendelea kwa hiyo shindano, lakini kuna wengine pia wanasema, si hii kitu imeisha. Mimi nimepata hizo mashindano vaccine mbili ya COVID na hata nikapata mpaka booster. We lead by example. Lazima sisi tufanye, ndio tuambie watu wafanye. Ninafurahia nikijiona vile nilivyo, nikikumbuka vile tulikuwa tunapambana nao kuwaeleza. Na vile at least pia wao walikubali na wako sawa.